I offer myself for the book. J.B. Muturi, hereby declare my candidature for the position of the President of the Republic of Kenya come 2022. Let Kenyans make the ultimate decision. We don't want to hear stories of our leaders. Ati mtu ameonekana anaonekana wako pamoja na Muturi, naambiwa hii inaonekana kama evidence. Unajua kiasi kuambiwa hivyo, unajua ni nini? Ni kwa sababu umeonekana, you know, you can intimidate one or two or three people, but you cannot intimidate these people. Ni kweli? Na tuambie viongozi wetu, marafiki zetu, wasimame wima, wakae gangari, tuko nao. Hii maneno ya kutisha, iko file hii nini, Kenya Revenue Authority. Hata mimi wameanza walikuwa nauliza ati tutaangalia. Nikasema mimi am open. Mtaka ni account mnataka, nawapatia. Mwende mkaangalie. Kwa sababu wanafikiri ukiweka kwa gazeti fulani hivi, iko kitu. Utaanza kupiga simu ulize, wacha msiandike hiyo. Bana, nimesema ule ambaye ako na kitu anataka kuandika aandike. But I just want to ask you, please let us support our leaders. Na mnajua yale mimi nasema, mimi naona nyinyi, what we want to say, and you've said it. Those who want to vie for whichever office, they are free to do so. Ni kweli? Lakini si kila mtu anakuja atoe, sema mimi nimekuwa hapa nilifanya hivi. Sasa mimi wewe mnawajua. Nani amjui rekodi yake? We know for a fact that there will be a general election on 9th of August, the second Tuesday in the 50th. That's what the constitution says. What will happen constitutionally if there are no challenges? Most likely, the 13th parliament will be sworn in towards the end of August of next year. When that happens, naturally, and the president elect will be sworn in soon thereafter, means our friend, my good friend, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lazima atapeana ile sonde. Ni kweli? Mnaona kama itaenda wapi? Kwa hivyo sasa, watu wengine wanasema fadhali wacha ni mapema. Mapema namna gani? Na nimesema mara kwa mara, including yesterday, somebody has said it here, you can come up with whatever plans, whatever programs, but they will count for zero if their implementation is not spearheaded by accountability through integrity. Kuna watu ambao wanaketi kwa maofisi Nairobi, ati wao ndio wanapangia Kenya ni nani atakuwa rais. Na wakiona wewe hauingiliani na ukubaliani na wao, wanaanza kukutafutia EACC, wanakutafutia DCI, wanakutafutia Auditor General, wanakutafutia koti, wanakushika KRA,
wanakupeleka kotini, wanakuangaisha. Mimi nataka kuambia hivi siku ya leo, nyinyi mnaweza panga succession ya nani atakuwa MD wa Kenya Pipeline. Mnaweza panga succession ni nani atakuwa CEO wa Kenya Power. Lakini hamwezi panga ni nani atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hilo ni jukumu la Wakenya. Na tafadhali waache, waachaneni na Wakenya waamue wenyewe. Na sisi kama watu wa Mount Kenya East, sisi leo tumeamua ya kwamba yule kiongozi ambaye tutaunga mkono awe rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya, ni Mheshimiwa Justin Bidan Joka Muturi. Na hilo ndio azimio la watu wa Mount Kenya East. Tunakuwa tunaomba, tunakuwa tunauliza, tutakuwa na faraga ama kikao kama hiki lini? Because we wanted to make our stand known to the entire nation and to the entire world ya kwamba tumechoka. Kila mtu akisimama akitoka upande wa Mount Kenya East anasema kwa na ndugu zake Mount Kenya East. Sisi tuende tumuongezee kura zetu, ndiye pande kwa kiti akalie kiti, akikalia anasahau sisi. Ndivyo hivyo. Nakumbuka ile wakati yote tumefanya siasa hii mlima Kenya kuanzia Naivasha baka Ntonyiri inakuanga flat. Lakini wakati wakikalia viti, wakikalia viti wanasahau sisi. Si ndio hivyo? Sasa tumesema, juzi niliona wengine huko Murang'a, wakati ulienda kutawaza kuwa Mount Kenya spokesman, wengine walikuja huko kutaka kutukana wewe. Babu Mungu amesema. Mtu anakikia na mwanoni hiyo. Ndio ndio ninga na promise wewe wa minister.